Yaani ndani mpaka saizi ya kujafagiliwa, nje kuchafu. Umo ndani nani mwenye zamu ya kufagia mpaka saizi jamani uwanja uko mchafu? Kitu gani kujiendekeza hivyo? Shoga yangu usijikaushe koo. Mweza mwasofu kipini upo hapo. He, makubwa. Wa kipini, fanya utoke. Uchafu tu, nyo. Kwani baa tunapigana makelele? Tunapigana makelele kujiani, zamu yako kufagia utaka ufagie acha uchafu. Mtesa ngapi umeulaza? Kwanza kuniambia nguko kwa msafu nitembea na maji tumboni wewe. Wewe nani atembea na maji? Umeniona mimi natembea na maji? Fahani. Nipigie na kelele asubuhi. Zamu yako kufagia, toka nje ufagia acha uchafu. Sasa nne mwanamke umelala kitu gani? Sikia nikwambie usinipigie kelele. Kufagia sifagii na chooni naenda nafanya vitu vyangu na peleka babaye. Sasa wenzio tunapofanya usafi unakuwa wapi siku zote? Zamu yako kafagie. Kafagia na ndio kichwa cha uchafu. Sifagii. Nakwambia leo utafagia. Mimi uone unafagia. Mwangalie umekauka. Hata uko chini siju kama kuota toka asubuhi saa 4 hii. Nyo. Usifanye usafi. Humu ndani ndo anachokoza sana. Jamani humu ndani. Nani aliyesogeza nguo zangu huku? Kaona nguo zake za maana, kaanika hapa. Yaani mimi nguo zangu nimeanika kazisogeza kujua afa naona kabisa mimi mfupi, kazisogeza, kachukua kwake kaanika hapa mtabaki yome na maana. Humu ndani nauliza. Ah, mko kimya. Sasa natoa hii mitambaa. Wewe, koma. Wewe vipi? Naona unatafuta laloni, si ndio eh? Niongee nionekane naongea sana na mdomo nimewatukana, si ndio eh? Sasa wewe kilichokufanya toka asubuhi anike mitamba yako imekauka badala uitoe, uipeleke kule ndani. Umechukua nguo zangu, umezisogeza huku juu, afu unaziona kabisa bado ni mbichi, afu umeche mitamba yako. Maana yake? Ya kwako mitamba ndio maana nikaisogeza huko nikaanika mimi nguo zangu za maana. Naona. Sasa tunagombania na kamba au kitu gani? Na kwa cheo kama andika sasa naondoka na nguo zangu. Nenda nazo bibi wewe, nenda. Kula kamba hiyo. Hapo sio kupatia kamba sio wewe. Eh, koma bibi, ndo kwanza naingia hapa sasa hivi. Jamani nauliza huko ndani tokeni nje. Yaani nitaingia kila chumba, nitapakia chumba na nitamkana mkaangu na hakikisha nitamlinda naye. Eh bibi wewe kelele, kachukua mkaako Rebecca, usichukue hicho kwa chama mcha kongu ingii. Kama unaweza pambana naye, kama uwezi achana nalo. Wewe na mambo ya kuhusu umbea tu. Huyu naye au na wewe umeshirikiana watu wezi wa kutuku. Inakuhusu kitu gani? Kachukua mkana nimemuona, nimetokea huko kaja kachukua mkana ingia na ndani. Inakuhusu? Ndio ungenyamaza kimya ungeacha tu. Kachukua mkana utoe wote waizi wakubwa nyo. Hapo huyo mbwa mimi naona anafuatilia. Yaani huyo mbwa naona ananifuatilia siku nyingi. Na siku ya kumtia mkononi unitamziboa. Rebecca, toka ndani kabla sijaja. Kuna nini kwa nini? Bwana sikia Rebecca, Rebecca jamani mndani wameniandama mimi. Rebecca, Rebecca ola leo nguo ola mkaa. Nini kwa nini? Nauliza nini? Nini kitu gani umechukua mkaa wake? Umetoka ndani kama mwali kigego umechukua mkaa hapa kwenye mfuko umeingiza ndani toa mkaa. Ah wewe dada wewe muongo. Mimi na sasa ngapi mimi nimechukua mkaa jamani? Mpaka bila kulisingizia huko ndani kila kitu Rebecca. Kila kitu Rebecca. Nimeshamkumsa shoga yangu. Rudisha mkaa watu mdomo kaa chuchunga kitu gani unatia huruma hapo kaa umeifiwa na babako mzazi. Rudisha mkaa watu. Mkaa nimotolea hela sijaenda kuomba. Umeelewa eh? Naomba rudisha mkaa wangu. Kabla sijaingia ndani kwako, na sijali kama bwana wako si bwana wako, sijali kama yupo. Nitaingia kama ndani kwako. Kwa
Yaani huko ndani mume wangu hawezi kununulia gunia la mkaa. Yeye kila kitu labda kwani mimi siwezi kununua mkaa. Hata mume wangu mwenyewe amenunulia gunia la mkaa. Gunia la mkaa, toa mkaa hata ungeivi. Ungenunulia gunia la mkaa usingeiba mkaa. Umeiba mkaa hapa, rudisha ndani mkaa watu. Nice, nyamaza. Kitu gani na haya watu wawezi watupu? Kitu gani kinachokuuma? Bila kukwambia, rudishie mkaa wangu. Bila hiyo nitakutembezea vitasa hapa. Hey. Hey. Nadhani unijua. Mkaa uko huko ndani. Ingia ndani kachukua sawa nataka mkaa wako. Chumbani kwangu uingie. Ukizuba hapo hapo chumbani kwangu uingie. No. We, hakuna kuja. Hakuna kuja. Hapo. Naabu. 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 Hey. Alafu sijachukua mkaa. Sijachukua mkaa mwanamke lokosa haya wewe. Na mwizi mwezi alikuwa anamtetea hapa. Mnacho amemtoka kaka kobe katumbuliwa. Nyo. Wizi wakubwa nyie. Unashirikiana. Wasa alikuwa anamtetea, alikuwa anamtetea ulimuona. Vipisi vya sigara ulimuona? Hata kama sijamuona. Mnafiki mkubwa, wezi wakubwa, mnaishi mjini kwa ajili ya kutegemea majasho ya watu. Dada wame. Mnashinda nendeni vijijini. Bibi ongeeni na huyo aloiba. Mimi ndio mwizi. Alikuwa anamtetea, angalia sio anakomaa kazi ya zimbatata. Achana na mimi. Dada wamezidi. Nimechoka na nyumba hii, visa vya nyumba hii. Nimechoka. Najuta kupanga hapa, najuta mimi, najuta. Sijawahi kuona sasa. Yaani humu ndani kila kukicha, mara hichi, mara usafi, mara hivi. Jamani! Shodangu. Unataka nini? Punje inaniuma. Wewe chukua. Shogangu umepika nini humu ndani? Je, inaniuma. Kila siku mna kazi ya kupewa pewa. Kwani nyinyi miili yenu unafanya kazi gani? Kama maisha yamewashinda uzani miili yenu mpate kula. Kitu gani kila siku kuombaomba? Hataombwa lini? Natia aibu. Alafu dada mbea wewe. Nimekuomba wewe. Nimekuomba wewe. Mbona kwa kimbele mbele nimekuomba wewe? Mimi sitaki umbea wako, sitaki kufuatiliwa. Eh, na shoga yangu umezidi. Mdada tu mgeni huyo unamwandama kwa maneno, liangalie vile. Na wewe na umezidi, nimeongea na wewe. Nimeongea na wewe. Minyole imekuchochea maka kitu gani? Sasa nakwambia utajibana mwenyewe hizo nywele. Basi nyumba hii kumeshakucha. Kila siku sababu azishi. Kila siku sababu azishi. Jamani, na wewe unajishia huu, unajifanya kuingilia ingilia mada so zako, umeambiwa wewe. Kinachokufanya ulopokelopoke kitu gani? Minywele kaa chizi freshi. Mitungu imewasimama wanawake wanzima, kazi zenu kuombaomba, mnateteana teteana ujinga. Mnashindwa kutafuta hela nyinyi kununua vitu mkapika. Minywele nafumua na hiyo minywele nafumua, utatafuta mtu akusuka leo. Leo mtaenda kutoa hela. Na wewe tamali umezidi. Mambo mengine hayakuhusu na kazi ya kuyaingilia, hayaangalia sasa. Mwanzo keshanyimwa chakula. He. Nendaga bibi wewe. Tajishia huu hapa mnajifanya nyie ndio nini, kila siku kuombaomba hamtaki kuambiwa kweli. Wengine wamekaa lipstick mpaka zimepitiza midomo. Minywele imekakaa ovyo. Yaani bila mimi kwa sababu mnani, mbona mngekuwa mnani? Yaani mnafiki wewe. Jamani kwa ni makelele ya ninja na. Sasa hivi kitu gani wamezidi kuombaomba, hataki kuambiwa kweli, kuambiwa kweli wananuna. Mmekaa hapa riski zote mimi ndo nawasaidia huko ndani. Waangalie mimi macho mwakao. Nenda katumbea. Hii nyumba saizi imekuwa haina amani, nyinyi ni kugombana, nyinyi ni kununiana, nyinyi ni korofishana. Paka majirani wenyewe wanaongea mnakuwa na kero sasa. Jamani, hizo mambo sisi hatuwezi. Tuje tupigiwe simu, sijui wapangaji wameuana hapa, hapana. Ni hivi. Nisi hata na maneno mengi. Wote hapa mnatakiwa muondoke. Tunawapa notes ya siku 7. Kila mtu ajue pa kwenda. Mwenye kodi yake anedai tutamrudishia ndani ya hizo siku. Tumechoka. Sawa dada, tumekuelewa na tunashukuru kwa kutugea hizo siku 7. Tutajua naenda kusampia hapo kutafuta chumba. Mimi nimeshawasamehe, ndio maana nimewapa hizo siku 7 mjipange. Sawa dada, tumekuelewa. Nashukuru amenielewa. Jamani, kwa herini. Aya dada, karibu. Hai. Oi. Tajijua sasa. Ambao kodi imewaishia maisha mabovu. Maana mnajifanya mna vielele maisha magumu. Mwanzenu sina shida. Mwanzenu hapa kodi yangu ilikuwa ishia, aisha hapa na ameshiwa Masaki. Mda tena kugombana gombana na watu wasiokuwa na maana kama nyie sina. Kwa hiyo mkae mjiandae, sijui mnaenda kuishi wapi, sijui mtaishi machakani. Loji zimejia babu, hela hamna, mtajijua. Nendaga bibi wewe, kwani kodi ulikuwa unatulipia wewe siku zote?